kule tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum. Thank you.
kuimarisha kuweza kupita kwa mwendo. Tayarisha kuweza kupita mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais kwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kasi. Reda Nyatanga akichukua nafasi yake rasmi tayari kuweza kupita mbele ya jukwaa. Thank you.
Thank you.